Yako ni nini? Kansa. Kansa ya wapi? Kansa ya tumbo. Tumbo? Yeah? Inafanya nini tumbo? Kansa? Niko na cervical cancer. Ma, nilianza kubleed tokea mwaka jana mwezi wa 11 mpaka leo, but nilipoenda hospitali waka confirm kuwa ni cancer stage 3. Cancer? Yeah. Stage 3? Yeah. You are under the arrest now. Cancer, I come to you in the name of Jesus. I command you. Changanyikiwa. Changanyikiwa cancer. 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 Changanyikiwa. Katika jina la Yesu. Pack and go. Pack and go, cancer. Cancer. Pack and go. Kimbia wende. Enda chini. Enda chini. Wacha ende. Toka hapo. Toka. Toka, cancer. Cancer. Goma. Goma eno. Chukua mizigo. Piga dhuru wende. Piga dhuru wende. Piga dhuru. Cancer. Piga dhuru. Piga dhuru. Cancer. Umeua. Na mimi nimekuja. Chukua mizigo yako. Fungasha. Ita wenzako. Wako wapi? Kula hiyo moto. Cancer. Lea na wende. Piga dhuru wende, cancer. Piga dhuru kubwa. Piga dhuru kubwa. Ita wenzako. Toa hiyo. Haya na kungoa. Damu na uchungu na zingua zote. Kwa jina la Yesu. 1, 2, 3. Amuka. Wake up. Amuka. Amuka mama. Mwiri ni wako. Kai. This is a miracle. This is a miracle. This is a miracle mama. Simama hapa. Simama tu mama. Angalia tu. Tuambie unasikiaje. Kuna... Chukua mgongo. Yeah. Na kifu. Na kiuno. Yeah. Nasikia kumetulia. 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 Pika pigere gere. Oh my God. Bwana Yesu amekupenda mama. Kumetulia. Oh guy. Umesumbuka. Nimesumbuka sana. Eh. Nimezumbuka sana. Umesumbuka. Paka nimefika mahali nikawa nimekata kauli. Eh. Ndani ya maisha yangu. Ukasema sasa huna njia. Nikasema sina njia. Sema asante Yesu. Asante Yesu. Father, I speak healing in the body, in the spirit. Utalala kama mtoto mdogo. Shhh. Lala. Lala. Nakupatia askari saba. Malaika wawili hapa. One here, one here. Mwingine hapa, mwingine hapa. Mgini hapa, mgini hapa. Na wewe malaika wa saba, utie patrol kwa mipaka yake yote. Hata wewe pokea hiyo. Pokea hiyo malaika saba.